Rafiki yangu, leo uko na mafuta mengi ya kuuza. Kwa nini uko na mafuta mengi? Kuna mjane katika kijiji chetu alikuwa amenikopa pesa nyingi sana. Hivi majuzi alinilipa deni lake lote kwa mafuta ya zeituni. Hata ikiwa ako na miti za mizaituni, huu sio wakati wa mizaituni. Alipata wapi mafuta mengi hivyo? Hana miti ya mizeituni, na alivyopata mafuta ya mzeituni inanishangaza. Lakini niruhusu nikusimulie hadithi hii nzuri. Akiwa mke wa mmoja wa manabii, alimuomba nabii wa Mungu Elisha msaada. Bwana, mume wangu, mtumishi wako amekufa. Unaelewa kwamba mtumishi wako alikuwa mfuasi mwaminifu wa Bwana. Sasa mkopeshaji anakuja kuchukua wanangu wawili wawe watumishi wake. Kwa maana siwezi kulipa deni langu. Naweza kusaidiaje? Niambie tafadhali. Umebakisha nini nyumbani kwako? Mtumishi wako hana kitu ndani ya nyumba isipokuwa chupa ndogo ya mafuta ya mzeituni. Nenda ukawaombe majirani zako vyombo vyote vitupu. Tafuta vingi inavyowezekana. Kisha ingia ndani ya nyumba na ufunge mlango wako. Wewe na wanao mkamimine mafuta ya mzeituni katika vyombo vyote. Kila mmoja ikijaa weka kando. Basi akamwacha Elisha, akaufunga mlango wake na wanawe. Na walipokuwa wakimletea vile vyombo, alikuwa akimimina mafuta ya zeituni. Vyombo vilipojaa, akawaamuru wanawe, niletee chombo kingine. Hakuna zingine. Akaenda kumweleza Elisha, nenda ukauze mafuta yote ya mzeituni. Mlipe mkopeshaji wako, na kuanzia hapo wewe na wana wako mnaweza kutegemea faida iliyobaki. Deni lake limelipwa sasa na niko na mafuta ya kuuza. Usiwe na shaka, nataka uonje mafuta haya. Je, utajuaje hakuiba mafuta hayo ya mizaituni? Chombo hiki ni changu mwenyewe, na kwa kuwa aliniazima siku 2 zilizopita, ninajua kwamba aliazima vyombo kutoka kwa majirani wengine. Na pia vijana hawa wanaoleta mafuta ni wanawe. Hakusafiri popote na hakupokea wageni. Ninaamini hadithi yake, hakuna maelezo mengi. Naamini Mungu wa Elisha ni Mungu aliyefanya muujiza ili kumwokoa mjane huyu na wanawe wawili. Kwa kweli, Mungu huwabariki waaminifu wanaomtafuta kwa msaada. Tafadhali, nipeleke kwa mjane yule na kisha kwake Elisha. Nataka kujua mengi kuhusu Mungu anayewajali wajane na watoto.